Nchini Uganda, NUP Bobi Wine. Sasa inspekta mkuu wa polisi nchini Uganda Abbas Byakagaba amekiri kuwa yeye ndio aliyetoa amri ya kukamatwa kwa wafuasi wa mgombea wa chama kikuu cha upinzani Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Kauli hii imezua maswali mengi. Uganda inaelekea kwenye uchaguzi au kwenye msako wa kisiasa? Kwa sasa Uganda inaonekana kama nchi mbili katika mwili mmoja. Upande mmoja, Rais Yoweri Museveni aliyekuwa madarakani tangu mwaka 1986 anaendelea kupiga kampeni bila hata tone la kikwazo. Mikutano inaendelea, misafara inasindikizwa, polisi wanaonekana watiifu na wapole. Lakini upande wa pili, Bobi Wine na NUP wanakumbana na mazingira tofauti kabisa. Mikutano inasambaratishwa, vibali vinakataliwa na wafuasi kukamatwa. Sasa kwa uthibitisho wa polisi wenyewe, serikali inasema hatua hizi ni za kulinda usalama. Mkuu wa tume ya uchaguzi ya Uganda, Jaji Simon Byabakama, amekashifu utovu wa usalama uliosababisha mauaji ya mwanachama wa NUP, akiyataja kuwa ni ya kujutiwa. Lakini upinzani ulihoji kwa nini usalama unaimarishwa upande mmoja tu, na kwa nini tume haimkosoi anayesababisha vurugu kwa upande mmoja wa siasa. Kumbuka, Uganda ni taifa la vijana. Zaidi ya 70% wako chini ya umri wa miaka 30. Kundi hili ndilo linaloongoza maandamano, kukataa ukosefu wa ajira na kudai mabadiliko. Wengi wao ndio waliokamatwa, sio wale wa chama tawala. Kwa sasa Museveni anajenga hoja ya uongozi tulivu, mradi wa mafuta na maendeleo. Bobi Wine anajenga hoja ya haki, uwajibikaji na demokrasia ya kweli. Lakini mazingira ya sasa yanasababisha wachambuzi kujiuliza, je, uchaguzi wa mwaka 2026 ni ushindani wa kisiasa au ni mchezo ambao matokeo tayari yameandikwa? Tuandikie maoni yako hapo.